Hebu fikiri, wewe fikiri, mwalimu amekaa darasani anasoma cha historia, anamweleza Abushir ibn Sali, anamweleza Mtwa Mkwawa bin Abdalla, anamweleza Abdurauf Songea Mbano. Fikiria kwenye kichwa chako, anamweleza Khadija Mkomanile, na anasema hawa ndio mashujaa wetu waliosimama kupigana na Mjerumani. Fikiria athari hii. Sasa fikiria athari hii tena pale majina haya yanapokuwa hayatajwi. Kabisa hayatajwi, na pale yanapotajwa hayapewi ule uzito ambao unastahili. Abushir ibn Salim hapa wakati nakwenda kuziko na nduguze Wajerumani, hapo kote ilikuwa ni pori, ilikuwa wamekuja hapa kumtupa. Kwa watu watomjua tena huyu, na Abushir kasalitiwa na wale wale wenzake ambao yeye alikuwa anawapigania. Napewa propaganda, Abushir alikuwa anauza watumwa, Abushir kupata kuuza mtumwa. Abushir alikuwa anasema kwa nini Wajerumani wanakuja kututawala sisi hapa, na akaanza naye vita na utoka yuko Zanzibar. Leo watu hawamjui Abushir, hawamjui. Kaburi lake ya mtu kajenga nyumba juu yake, lakini watu hapa kijua kwa pale amezikwa Abushir, wakamwendea kwa nyumba hii bwana Nundu, wakamwambia Sheikh Nundu, hapo ulipojenga nyumba yako, hapa ulipojenga nyumba yako, hapa hapa lipo kaburi la Abushir. Ameshtuka, ha, akaambia naam. Ndipo akasema mafundi wamenambia walipokuwa wanachimba msingi wamekuta msingi mwingine chini, lile ndio kaburi lake. Kwenda kutizama, hakika ndio Abushir katembezwa mji huu huu wa Pangani, siku anakwenda kumnyonga. Hana nguo sawa sawa, wanamfedhesha. Makundi ya watu yamekaa pembeni, wako watu walikuwa wanajua kama huyu ndio shujaa wetu anapigania sisi, lakini nguvu ya Jerumani imewatezwa maskini. Silaha nzito, Remington machine guns zile, wameshindwa vita. Tazama picha zake, utaona watu wamekaa kina mama na tangazao mjina mia. Abushir anapitishwa kwa miguu, yuko kwenye nyororo, anapelekwa kwenda kunyongwa. Leo Abushir hakuna mjua, wala kuna mtu anayejali. Mimi wamekuja watu nyumbani kwangu, wakaniambia sisi tumekwenda Zipangani, mwambe tumeliona kaburi la Abushir. Sikuwa mimi, nikamwambia kama mmeliona, mbona mkupiga picha, mbona mkufanya kipindi? Akasema tutafanya vipi kipindi wakati mtu huu sisi waajiriwa serikali, iki chombo cha serikali wenyewe, huyo mtu hawajasema lolote, sisi tunamwambia nani story? Nenda wewe. Mimi nikaja hapa kama miezi mitatu miwili iliyopita, na naam, nimeliona kwa macho yangu, na ambao watu wameona ile video wameona ile nyumba. Kwa vipi Abushir anatembezwa, ana nguo sawa sawa, yani ya mjibu. Na hapa historia yake mbaya, Mjerumani zile whisky siku ya Idi hapa Pangani, watu wamejazana kibao na wanaleta takbiri siku ya Idi kabla ya sala. Amekuja na viatu na mbwa amewaingiza, na mbwa akamwingiza ndani ya msikiti, sala imevurugika, hakuswali Idi siku hiyo. Lakini zile whisky huyu alipokwenda sasa Lugala kuna kupambana na Mkwawa, na huyu Abushir huyu ndio alimsilimisha Mkwawa. Akamuuliza Mkwawa, Mtwa, chagua jina. Mtwa akasema mimi jina langu Abdalla, wote mnajua maana ya Abdalla, maana yake ni
mimi Abdallah jina langu, nenda maonyesho muzeumu ya Mkwawa pale Kalenga utakuta, na akamfundisha Mkwawa namna kuandika Kiarabu. Mkwawa barua zake ziko pale, anaanza bismillahir rahmanir rahim. Siku nilipoandika kuwa Mkwawa jina lake Abdallah, subhanallah, vita yake haisemeki. Nikamwambia, mnanilaumu mimi ndo niliyosema. Mimi nilikuwepo wakati Mkwawa anapambana na Wajerumani. Huyu Zelewski huyu kauliwa Lugalo. Mkwawa Abdallah alitoka na majeshi yake kutengeneza mapambano, ambushi ile Waingereza wanaita ambushi ile. Na aliwamaliza pale Wajerumani. Aliwamaliza Wajerumani pale. Na mpaka leo tukaweka kumbukumbu yake kule ambayo Kolito. Haiitu Kolito tena. Pale jeshini, pale kwa nini jeshi, ile sima jeshi? Abasa. Jeshi la wananchi kule Ukawi pale, pale faje? Sio kwa nini? Lugalo. Lugalo pale. Pale Lugalo ndiyo aliuliwa Zelewski huyu. Aliingizwa mbwa msikitini. Na alhamdulillahi, amekufa kwenye mikono ya Waislamu. Kama sisi hatukuwa enzi hawa, Abdurauf Songea Mbanu kasimama na Wajerumani baada ya kumkamata, baada ya kuoa. Kuna kaburi pale Songea Museum pale, maonyesho ya kumbukumbu. Wamezikwa majemadari karibu 76 kwenye kaburi moja Al-Halaiki. Ndani ya kaburi lile kazikwa Khadija Mkomanile, mwanamke pekee yake jemadari aliyopigana na Wajerumani. Ukiuliza leo Mkomanile nani, jina lake la Khadija alisemwe. Hofu. Tutataja jina la Khadija. Mkimuuliza huyu aliyezikwa pekee yake hapa, watakwambia Songea Mbanu. Jina la Abdurauf Songea Mbanu halisemwi. Halisemwi kwa sababu itakuja picha. Hawa wangoni wakati ule walikuwa Waislamu. Na nenda pale kwenye ule mnara ambayo imewekwa majina. Alikuja padri akamwambia, mkikubali kubatizwa sisi, hii hukumu ya Wajerumani tupitishi, mtaachiwa huru nyinyi. Khilba. Na huyu askofu alitokea Peramiho. Leo Khadija Mkomanile akapewa jina laitwa Yasinta. Yasinta na Khadija wapo. Khadija jina la mke mamake mzaa anampa jina Khadija. Huyo Khadija mibako binti Mkomanile, mibako Mkomanile. Yani, ukisomesha historia hii, hakika historia yetu, hii ndio historia yetu. Sisi ndio wa kuianza historia hii. Hakuna mtu mwingine. Vipi mpaka leo itakuwa kaburi la Abushiri? Hiyo nyumba imekaa mtu. Nazungumza na Bwana Nungu, nasema mimi niko tayari nyumba hii Waislamu wakitaka nitauzia. Tuweke hapa angalau chuo. Tukipita tusikie bismillahirrahmanirrahim. Tunasikia watoto wanasoma na kusoma Qur'ani. Hivi Bushiri haya yote waliofanya haya ndio aishie hivi hivi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi kina mama? Karibu kwa makazi kwa nyumba. Hapa ni nyumba kazi kwa hapa nyuma hapa. Nipo kaburi lake. Sisi tumeliona. Eh, hapo kwa bodeni ndo lilipo. Eh, ndo lilipo ndani lilipo kaburi lake. Na sikio tupokuja mmoja alikuwa yupo kile katuruhusu kuingia. Mwanaye akachukua jembe kuchimba kanda. Usishughulishe ile kaburi. Mtu anje alikuwa hapa. Liwache kaburi liko lilivyo. Liwache hivi tushaliona inatosha hivi. Hapa. Na sisi tulivua viatu pale. Sasa pale hapa amelala mtu mtukufu. Wewe mkufa shahidi huyu. Liko pembeni kama hivi. Wewe bwana sasa wewe ukatizame hapa. Naona ka hapa bwana, sasa unauliza liko wapi bwana? Sisi tumetoka Dar es Salaam kuja kulifu. Manake aliniuliza, wewe unaitwa nani? Mimi nikamwambia naitwa Neema Bashari ya Mshiri. Unaniambia kama wewe ni familia ya Mshiri? Hapana.
ni majina tu. Na mtaini. Sasa yeye ndo akanielewa hivi. Ah, mimi nilijua ndugu yangu upande wa Bushiri kwa sababu mimi nahusiana na Bushiri. Bushiri. Sasa mama yangu nataka nikwambie kitu. Mimi nimenua nimetoka nitakuchungulia kwanza sasa. Mbona nataka nikwambie kitu? Kama na sura za uso. Nataka nikwambie kitu. Mimi nimeingia duka la linauza simu. Yule kijana anaitwa Yusuf. Nafahamiana naye, ni jiko la duka liko karibu na nyumbani kwangu. Kuniona tu Yusuf sababu wale kwa sala. Kasi bwana Muhammad nimekusikia unamzungumza babu yangu. Na mzungumza babu yako, babu yako gani? Akaniambia Abu Shiri bin Salim al-Harith. Roho ilipiga pa. Nikamwambia Yusuf, wewe ni kitukuu cha Abu Shiri. Akasema naam. Bila wasiwasi. Nikamwambia bwana, hili si jambo la maskara Yusuf. Akasema nitakufanya maskara kwa hili. Tuende Zanzibar kwa mama yangu. Tuna shamba sisi, bibi anasema ili shamba wajukuu zangu la babu yangu Bushiri. Angalau ambulieni ile shamba. Hiyo msingi hoteli kubwa kabisa pale ilikuwa mali ya babu yenu. Alinyang'anywa na Wajerumani. Akaenda Pangani. Ndio alikwenda kupambana na Wajerumani na mwisho akamuua. Yusuf, una maana mimi nazungumza na wewe mjukuu kitukuu cha Bushiri bin Salim? Asema naam. Watu wende sasa wamekupeleka kama kama mamangu atakupa hadithi zaidi kuliza babu yangu. Na nilipomuuliza nini mmechukua, akasema akatochia kijishamba kidogo lakini ardhi yote ilichukua. Alhamdulillah. Asante mamangu, nashukuru. Asante sana bwana. Kwani nimekuona bwana. Wewe nundu mheshimiwa marehemu alikuwa ndugu huyo? Usiniambie mama mama Rashid. Mimi nimezungumza na mtu asomane darasa moja, anasema yule bwana alikuwa tayari kichwa chake. Asante. Utizadia kama kati wa tape recorder huko. Mwalimu akisema ukienda kwake atakubishia vile vile mwalimu kasema nini? Mpaka kwa alipokuwa Canada kusoma huko. Shukrani kwa mzuri. Tumekuja bwana. Uzibadia na matumbu sio? Ukifuga ile kwa siri ya matena, hadi kama tisemake hata kiduchu. Habari za siku. Salama. Sasa shenu tunazungumza wapi? Unapopenda wewe. Hapana, wewe mwenyeji ndio useme. Tunaona bwana huko. Hapana. Anasema uzuri na wewe. Hapana. Gawa yuko busy sasa. Popote pale ambapo tutakaa, tumepumzika. Hakuna tatizo. Hata hapa. Nileta vitu hapa kwa. Eh, itakuwa bora zaidi. Dakika mbili. Furahi sana. Kwa sababu nyinyi bwana ndio mmefikisha hapa. Bali tunataka makaburi pale. Eh. Mwenyezi Mungu mkubwa shekhe. Wajerumani wakati wana mnake wanamleta huku ndugu zake. Kwa sababu kama kawaida angezikwa kwenye mavazi wanaita makaburi msafi, yani mahali ambapo sikosa wote. Lakini umeogopa akikuwa pale watu watafanya kama ndio mahali pa kwenda kumzuru. Na huyo tutaki sisi watu wajue habari zake. Akamwambia sio mtikini pole. Hapa wakati una kuna nyumba hapa. Ah, kabisa. Kuna nyumba. Alitaka asipate jiha. Asipate. Jiha nini shaka? Jiha yake ule utukufu. Kiarabu cha. Asipate jiha. Asipate utukufu. Utukufu wote ni wa Allah. Mungu ndiye anatoa. Leo anatajwa Bushiri yeye nani? Nani namtaja Von Usman? Labda mimi napomweleza jinsi alivyokuja Tanganyika. Nani namjua Herman Von Usman? Kuna. Anakuja. Na ndio Mwenyezi Mungu ataka apate lile jiha la peke yake sasa. Hamna Usiku ya Muhammad bwana bwana aiko kwenye viwanja vya Yanga. Hapo ndo namwambia sasa. Basi ndio hali ya elimu kwa ndio kwa bidii leo. Vaccination. Asubuhi. Mimi sio mimi. Bidii hizi leo tatu mimi wewe na yeye. Mai. Uoneze barizi. Hizi ndio tunakwenda kuzungumza kwa kiwanja cha mpira. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa bwana Haji Muhammad Rashid Nundu. Mkazi wa Pangani, mtaa wa Uvindini. Hapa tulipo ipo nyumbani kwangu ambapo Mungu ameniwezesha kujenga mwaka 1997. Nipo baada ya ujenzi, yani wakati naanza shughuli za ujenzi
ilikuta pana mawe asili kama ya mawe ya zamani na kikuta kirefu kimejengwa. Lakini mimi sikujua ni nini kwa wakati huo. Basi nikaona nimepata mawe ya karibu ya kujengea msingi wa nyumba yangu. Kwa hiyo kwa sababu niliona kama gofu, nikawa mimi navunja na chukua mawe pale najenga msingi. Baadaye kiasi ya mwezi katokea bwana mmoja marehemu alifariki mwaka jana, kwa mzee Halife. Akanambia, bwana, wajua hapa kama pana kaburi la marehemu Abu Shir bin Sali ambaye aliuawa na Wajerumani? Akamwambia, sijui, huyu mtu nimemsoma tu kwenye kitabu lakini sijui kama yuko hapa. Sasa basi haya maeneo ambayo umevunjavunja, hapa ndio palipokuwa na kaburi lake. Ala, sasa itakuwaje? Na mimi hapa nimeshaweka ujenzi na nyumba imeshakuwa iko juu. Anambia, ina neno endelea, kwa sababu hakuna. Mimi nimekwambia, sasa mimi najua. Babu yangu mimi naambia kwa na mtu wa Bushir na tukija mpaka hapa. Akanielekeza mahali hapa amezikwa hapa. Anambia, kweli mimi naona jumba kikuta kirefu namna ya kaburi, lakini mimi sikujua kama ile kabisa kwa nusu. Pande mgeni kosha bomoka. Sasa mimi nimesafisha, nimebomoa, nimepata mawe ya urahisi. Sasa sisi tunapenda vitu rahisi. Mawe yako hapa hapa mimi navuta na jenga msingi. Kumbe na haribu lakini sijui. Mwenyezi Mungu ndo anayejua mwenyewe. Basi nimemaliza na paua, akaja bwana mwingine. Aitwa Muhammad Amari, jirani yangu. Anaambia, shekhe, hapa ujue pana kaburi la Abu Shir. Wewe hujui lakini mimi nalijua. Kaambia, haya nionyeshe. Akaambia, waona huu pande huo, unaona huu hichi chumba ulichojenga hicho chote hicho kimeingia kwenye kaburi la Abu Shir. Tukivunja. Anambia, usivunje, wewe hukujua bwana, endelea na ujenzi wako. Mimi nakwambia tu basi. Mtu wa pili. Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu, sasa nikafanya ndio maisha, naishi na wanangu pale kwa muda wote. Sasa kukaa kuna kuja watu wa aina mbalimbali. Lakini historia ya Abu Shir ni kwamba yeye alikuwa Muislamu. Kwa hiyo mimi wale watu kwa sikubaliani nao kuwapa ile habari ya Abu Shir. Bwana Abu Shir hapa kazi kwa wapi? Naambia, sijui. Naambia, pana kisima sio karibu? Kaambia, sio mitaa hii itakuwa. Sasa nilikuwa sijui malengo yao. Watu wengine wanaweza kufanya biashara. Wakafanya biashara, yule ni kiongozi mkubwa yule. Kaone na ogopa sasa. Sasa kama hapa tukanunua ile eneo, kaambia mimi siuzi hapa ndio. Na hapa Abu Shir hakuzikiwa hapa. Endeni huko Abu Shir. Mmoja Abu Shir alikuwa kwa aka. Si alikuwa kwa Abu Shir huko. Sasa mkauliza kwa watu wa zamani mtapata habari. Kwa hiyo kila wanapozunguka wanakwenda, wakifika waambia endeni kwa mzee Khalif. Mzee Khalif anambia pale alipojenga yule bwana Haji Nuni. Mwisho wakaja mpaka watu wa Radio Tanzania TBC hapa. Nikamwambia, hapa hajazikwa. Kwa hapa bwana amezikwa, maeneo ni haya. Tuambia kuna kisima. Kaambia kisima kile pale nyumba jirani kile pale. Pale kaoshwa sivyo, pale kafanywa alafu kaletwa huku kuja kuzika. Anambia, sijui, labda mtafute kwa satellite. Lakini mimi sijui. Niliogopa kuwa hii itakuwa labda ni yale mambo ya watu mambo kale, si mambo kale. Kuna watu waje wazungu na vijichupi vyao hapa jipige picha. Nikaona, nifai mambo haya. Risiki ya Mungu. Tutulie tu tuangalie, lakini ni kwamba ni kweli hiyo kaburi ilikuwepo kwa misemo hiyo na hiyo misingi, na mimi hivyo nilivyoona ni jambo ni la kweli. Basi wao walikuwa na vyombo vyao wenyewe, wakarusha, wana ndege sio kubwa shagani, wakarusha huko angani na watu wao waliowaleta. Kwa hivyo vikazunguka alafu vikaja na tapo hapo maeneo hilo hilo, vikapiga alamu. Sasa si umeona bwana, ni hapa hapa, maeneo ni haya haya. Mimi nikamwambia sijui, sasa nisemeje? Na mimi sijui. Kabidi wakamchukua yule mzee Halifu waje naye. Bwana, hebu tuambie. Kwa bahati yule amekuwa mtu mzima wa miaka 90 na kwa kipindi. Anamwambia, hapa manake hapa pamevurugika. Hii nyumba ya Makata. Makata sio nani? Nikamwambia, nyumba ya Makata nini hapa? Nyumba ya bwana mmoja hapa, pia magoma ya mashetani.
Niambia ilikuwa iko hapa. Sasa akamwambia hapa hapa angalieni. Angalieni hapa hapa hapa. Kwa hiyo naye hajui tena kwa ule utu uzima. Sasa macho yenyewe ndio yale anamwambia hapa hapa msiangalie mbali. Kwani wewe bwana wewe si ndikuonyesha siku ile kaambia mimi eh wewe ulimonyesha Shuaibu ile ndugu yangu. Lakini mimi nilikuwa niko kule kwenye makaji mwembe lakini kujaambiwa kama wewe ulikuja. Wakati wa jenga jenga hatukuzungumza mbele tulizungumza. Tulizungumza vizuri kanaambia pale pana hivi na hivi na vile. Bwana. Sasa wale watu wa TBC wakasema huyu bwana atakuwa labda ajua sisi tunataka tumfukue yule mtu au tunataka tufanyeje sijui. Kaambia pana la kasha. Mimi sijui kwa sababu sijui uko nendako. Nitamwambia najua la sijui bwana. Nitapata madhambi bure. Basi wakaamini lakini wakaandika hapo wakapiga mapicha. Nikakaa kama namna miezi mitatu wakaja Mjerumani sasa. Yale ndio yakataa yale. Akaja sasa Mjerumani mmoja na kijana mmoja anaitwa Omari Ali Masomaso. Ali Masomaso ni ndugu yake mzee Khalife. Omari ni mtoto wa Ali Masomaso. Katoka huko chuoni anayo historia mpaka kwa babu yake, baba yake mkuu mzee Khalifa. Wakaongozana sasa. Na mzungu wakapiga simu, akamwambia mimi niko left, tuna shida nyumbani, akamwambia njoo. Kuja nakuta mzungu. Anaambia bwana ni mzungu wa Kijerumani, atoka Ujerumani. Lakini anafuatilia historia ya Abushiri na ameambiwa kaburi ya Abushiri iko hapa. Kwa hiyo angependa muzungumze kidogo jambo lolote kuhusu Abushiri. Nikamwambia yule bwana kwanza ukapiga hesabu za Abushiri na mimi. Kitakuwa kirembo eh au maana sio kitu kuu tena. Sasa nitajua nini zaidi ya kile kitabu cha historia? Sita nitachojua kwamba Abushiri alikuwa nyonga watu akakamatwa na Wajerumani wakamnyonga. Si ndio nitakavyosema hivi? Lakini sikuona lakini alipozikwa sikupaona kwa sababu hiyo miaka 800 mimi nipo. Mimi sipo wala kizazi changu hakipo. Muda mrefu sana. Utasikia tu. Lakini Abushiri alikuwa ni kiongozi mkubwa na inasemekana katika viongozi wa Kiislamu ambao walikuja huku kuleta Uislamu. Abushiri ni mmoja wao. Na akiishi Bushiri lakini akifanya makazi yake kwa mtoni. Na maeneo pale kwa mtoni kwa kikaa. Na ndio ilikuwa ajira kubwa kwa wakati huo kutoka watu kutoka bara kupita huko kwa ajili ya kufanya biashara zao za utumwa. Sasa kwa wakati huo alipokuwa akitangaza dini alikuwa apigana vita na watu. Historia sasa hiyo za watu. Kwa hiyo yeye alikuwa mtu akikataa kwamba yeye hataki kuwa kwenye ukiko kwenye kafiri akichinja. Mpaka akagundua Jerumani. Alipokuwa jua kama Jerumani atakuta ndo akimbilia nyoni. Kwa mkewe. Sasa Jerumani akapata habari na wakamfuata huko. Kufika kule shemeji zake wakapewa rushwa wakamwonyesha kweli yupo. Maneno ya watu sasa. Kwa hiyo wale wakamkamata, wakamtandika kwa kufanyia unavyofanyia kwa wakamfunga kwenye gari. Wakamburuta kutoka kule Mioni mpaka Pangani, sehemu moja inaitwa Pangadeko bali. Palikuwa na kikuta hivi. Wakamweka juu, wakapiga risasi yake. Wakaambia sasa watu wa mji chukueni mzee. Basi watu wakafanya wanavyofanya Waislamu, wakamsiri hapa na wakajenga. Watu wa zamani wamjengea kabisa. Hivyo ndio ninavyofahamu sana. Kwa hiyo kaburi lipo hapo kwa mujibu wa sisi tuliokutana, lakini kama yuko mzungu nisiseme. Na watu wa karibuni waliniita watu wa Usikwasa mara tatu mara nne, niwaambia lakini niwaambia mimi sifahamu pale, nitawaambia uongo. Hivi vitu vyataka uwe na kalenda na nini na nini, mimi nitawaambia kalenda gani? Sina kalenda. Lakini wazee wameniambia ni hivi, na wengine wakaja wakasema ni hapa. Kwa hiyo kila anayekuja anapataja na ni pale pale, na mimi kwa macho yangu najua ni pale, lakini ukija hivi sikwambii. Sasa kwa sababu ya kofia zetu ndio nimesema. Mashaallah. Ningeona vikapelo vipi niongezeka sikisema. Hiyo ni habari. Lakini mlango upo wazi.
Mzee Barengo. Za miaka. Salamu mngusa sana. Ugeni mwingi. Unasema kwa Abushiri baada ya kunyongwa kule jamaa zake wakamchukua kaja hapa, kulikuwa na kisima hapa wakati ule, wakamoshia hapa maji hapa, na ndio hichi kisima chenyewe, sio kama kamoshia hapa ndio na hii matofali mjengwa juu, lakini hapa alikuwa na kijumba, kina kijichumba kimoja hapa. Wewe umeikuta hiyo nyumba? Umeikuta kabisa tena. Na mwenye alikuwa kaa hapa pia nimemkuta, wakati mmoja mmoja kipa Zaharani bin Sali. Zaharani bin Sali almaarufu Zaharani Magoya. Magoya. Yaani humu wote humu kama kichwa kwa kwamba Abushiri anahusika katika kujenga hii kisima. Yaani yeye kakikuta hicho kisima alipomochea hapa. Maji yametoka hapa au mochi kwa nyumba ya Zaharani Magoya hapo. Kwamba na yeye amekikuta. Na hii Pangani yote ina visima vya asili kabila hii. Ndani kwenye majumba haya ya zamani kuingia. Hata kule Bomani kwenye msikiti pale, kule Bomani kimo. Kumani penyewe mbele pia kipo. Ina makarne hii. Kwenye nyumba ya zile miaka. Manake kwa kila na kujitahidi watu kulipetea kika mwano viona. Kwenye nyumba ya zamani imechoka bada leisha. Ndiyo mabwezi. Lakini bada leta kupatari kukazana. Mwenda kwao hana ndege mbaya. Waleko sena. Yule lazima ogope. Yaani leo hapa imekuwa kama Ashabul Kahfi wameamka baada ya miaka 300. Tunakuja tunaambiwa hapa ndipo yachukuliwa maji ya kumwoshea Abushiri na kwa nyumba hapa ya Zaharani Magoya. Mwili mzima alikuwa na manyoya yeye. Ambao lilijengwa lika kisima. Hii kujenga ni wakati ule, wakati ule kwa kisima kipo. Anazungumzia mwanzo, yani mchimbaji wa kisima. Ndio hiyo 1800. Wakati wa baki Abushiri anakufa, maji yametoka hapa kumochea. Ndio maana inakuja umuhimu wa kisima hiki. Kisima hiki. Sasa huko mjini kila kisima. Na nyumba hapa ipo kwa nyumba ya wanasema kijumba kidogo cha mzee Zaharani Magoya. Muamani huyo. Muamani. Alhamdulillah. Hapo mahali. Sasa hivi ndio wamejenga hawa vijana walorisi sasa. Lakini utaona hata kifusi kinakuelekeza kama haya ulikuwa msikiti kina mama wa Kihindi. Ulikuwa msikiti huo? Huko mbele ni msikiti, sehemu ya uwanja. Jamatini. Kitu hii kwa Jamatini. Kina mama wao. Kwa hiyo hapo kumtume ya kudisha jiu. Kwa hiyo kilango hichi kilikuwa hapa. Na eneo hili unaona ukuta ulikuwa umekuja huu. Jamati ilikuwa hii. Machisia tunashe. Wakati wa Abushiri. Abushiri. Hata Abushiri aliponyongwa bado iliendelea msikiti. Na uliendelea mpaka miaka hiyo karibu. Hata sisi tumekuja kwa hili mama tena. Kwa hili kupiga hapa. Hili ni ajia Hussein. Huu mtando mwana waitwa Ndini, nyumba zote huku na huku. Inawezekana kwamba hao wote walikuwa kitumia kisima. Ndio hicho kisima kikubwa hicho. Kikubwa sana hicho kisima. Haina maana kikubwa kwa simu, ina maana kwamba kikubwa cha siku nyingi. Umri, na matumizi mengi yametumika. Kwa sijui nini walinzi kudani walinzi wanapigwa kwa kuja kuzungumza na hiyo sasa tukiwa hapa. Iko ya hizi ndio habari ndio zipata pia tena zungumza. Zote zungumza kila kitu bwana. Hii nafasi hairudi tena jazakallahu khair. Uzungumza. Tuingie ndani. Lengo kienyeji. Hapa pamezuiwa pasifanywe vurugu hapa. Mimi nikajua. Umeweka mpaka minazi hapo. Ndio tukaje kwambia hapa tumeweka kitalu hapa nini si. Papatikane staha na picha zenu hapa. Kamera yenu. Na Mwenyezi Mungu atakulipa uwafanyia makubwa bwana kupata basta. Na Mwenyezi Mungu akuchagua wewe bwana. Unazania angenyua mtu mwingine hapa ingekuaje bwana?
Ndipo mtihani mkubwa kazungu anakuja kwa chimbo ya chimbo. Na ba. Kaburi liko? Pikia. Sauti kidogo. Kaburi letu liko kwenye chumba hiki. Kaburi la Bushiri. Lote. Au kuna sehemu nyingine kwa ukuta, manake ule ukuta wake ukichimba hapo utakuta mimi nimechukua ule msingi wake wa mwisho. Mwisho. Kibla kiko wapi hapa? Hapo tulipo. Kwa kaburi liko hivi. Alikuwa hivi. Yeye kalazo hivyo kuelekea kibla. Moja ya msingi wangu ni ukuta wake. Mimi nimeongezea kwenda kule, nimeongezea kwenda huko, nimeacha ule wako. Huko ni mwisho. Kwa hiyo ile kaburi liko ndani. Yuko ukisema walijenga kama vile pale Tongoni. Walijengea kabisa kuba ya hito. Sasa katika ujenzi, kulikuwa na vioja. Vioja? Vioja Kiswahili ni talifuada. Manjozi, nini. Mimi nimejenga nyumba hii kwa muda wa miaka mitatu. Kwa mwaka gani? 1994 wakati sina shaba. Na lakini lenta ya huko uwani nilijenga kwa muda wa mwezi mmoja. Sio kama sina pesa, nikijenga nikija asubuhi nimefunga. Kila nikifunga box za kumimi na zege alafu nikifika asubuhi na nimeka mirunda na kila kikifika nikifika kuchi. Nani anavunja? Sijui. Sisi ni watu wa kuhangaika kutafuta na nini. Bwana mmoja kanambia pale pana majini. Na majini makubwa sana ya zamani. Ndio haya yanakupata hapo. Wewe fanya mpango. Uondoshe kile kitu utajenga. Kasema hata sisi binadamu tukalia na vibaya. Pengine mimi na mimi mdogo alafu najenga. Sasa watumwa watu waliwavunja usiku mwingi. Sisi tukimimina hii sasa. Wale waje saa 6 saa 7. Kwa hiyo mimi nikashauriana na babangu mzazi aitwa Mohamed Rashid Nuru safari mwaka jana. Mungu amrehemu. Bwana bado hujui tuwafunjiwa, maanake ndio fundi seremala anafunga box. Lakini pia tukaje tukakuta nondo zimetimka huko na kokoto zao. Sasa tuanze tukalinde leo, si wanaume tu. Sawa. Kama mimi na zege yetu kwenye majira saa 9 tunamaliza na fundi. Kufika saa 10 mimi nikaja zangu hapa ya jioni, last. Kaka hapa mpaka 12 nikarudi nyumbani saa 3 ya usiku. Sasa tukatoka kule kuja kufanyaje kulinda sasa. Tukaja hapa zege imekaa vile vile wala haina shaka. Mimi na babangu mzazi tukakaa hapa mpaka saa 9 jogoo la wema. Kama anaambia sasa kwa tabia watu wa zamani wajue kwa saa 9 mwezi haibi tena, hao hawaji tena wenzetu. Kamaliza usingizi nyumbani. Sawa tukaondoka. Asubuhi nimekuja hapa saa 2 zege iko chini. Sawa. Kwa hiyo tukasema hapa mahali pa zamani. Tufanyeni dua. Fanyeni dua. Pengine kuna jambo tumemuuzi mtu au hatujui. Dua ni mkadiria Allah mwenyewe. Basi. Wakati ule kuna bwana mmoja fariki. Pale Kigoma nikamwomba akaja. Anaambia Ismail Hija sasa hivi kwa hali. Babake mzee Hija mwenyewe amfariki. Muhammad Amari yuko ni mgonjwa. Jirani wangu. Kaja kwa pamoja. Kufanya dua. Mkabidhi Mwenyezi Mungu. Kama kuna lolote atufanye sisi atuachie tujenge nyumba. Kutoka siku ile nyumba ilikuwa inataka tena mpaka hapa tuishi tumeza mpaka tumejibu. Dua ilikubaliwa ni ndio. Asante. Sasa yanapotokea mambo kama haya basi mimi naogopa sana. Nasimama kwa kwa natuongea hiyo chini huko. Lakini nataka nikuulize swali. Na ndio swali langu la mwisho. Shenungu la iki watakuja Waislamu. Kutaka kuinunua nyumba ili Abushiri bin Salim al-Haris. Kiongozi wetu huyu. Apate heshima yake. Hapa mahali patengenezwe. Hakika watakija juu hapa alizikwa mtu mkubwa. Shahidi. Uko tayari kuuza nyumba? Kama dini itaniruhusu nitauza. Kama dini ukiingia kwenye mistari ya milango ya dini sema waruhusiwe bwana kuuza, mimi nitauza. Asante bwana. Kama iruhusiwe nitasema asiuze. Inshallah. Asante bwana. Na watu wakija hapa kujidewa kwenye uzinifu na kula bakora mpaka leo wakijija hapa.
Niliona kile mwingine utasikia mtu alia. Asante. Kwa hiyo pana hivyo vitu. Asante. Shukuru kwa sana. Kufika Mweza. Na kufika Gombero. Hapo kwa hapo. Mashallah, nundu shekhe sasa. Na nikumbushe siku Nyerere alipokuja Tanga mwaka 58 kuona kina Msheri kutaka msaada kwa kura tatu. Watu ingia kwenye kura tatu, wanajua kiseti kirefu kwa wataki mtaka. Wakamuliza, kwa nini umekuja kwetu? Mwalimu akamwambia, watu wa Tanga nyinyi fasaha. Pale mtakapozungumza siku mkutano pale watu wote watakueleweni. Kuliko mimi mtu msomo. Ndio maana kiti akampa Mwalimu Kihere. Sifa yenu ya bwana. Hata mufti akampa Sheikh Ahmed bin Juma. Sasa basi tupigeni fata. Tumalize. Pigeni fata tumalize. Watu hawakujui kama Sheikh bwana wao wanakutazama wewe kwenye walimu tu. Hawajui kama wewe ndio imamu hapa wa swala Jumaa. Unatazama kwenye walimu kusomesha watoto tu. Na ndio maana leo kavaa tunga ili asharibushi. Hajui kama wewe ni shekhe bwana. Unajua ukisoma kizungu ukafanya kazi ofisini ile Qur'ani yote tunaweka nyuma. Wanatazama ile kazi wanakuona. Lakini kama nakuona unashinda msikitini pale tasbih juu huyu asa shekhe huyu. Huyu ndio shekhe wa swala Jumaa ndio alikuwa katibu. Sala yangu mtumia sana bwana. Okay. Wa leo tuna alimu hapa bwana. Atukuja mbumbumbu tu bwana. Tukuja na alimu sana tena sana. Asante bwana, asante. Mjomba piga afate. Ila hadhrati nabii Muhammad Mustafa al-Fatiha. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahi wa bihamdihi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين اللهم اجعل ما نشاء موافقا لما تشاء كي لا يصير ما نشاء مخلفا لما تشاء وما نحن حتى نشاء خلاف ما الله يشاء لو جهد العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء فلطف بنا فيما تشاء وما تشاءون إلا يشاء الله رب العالمين اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خلف أمرك وأسواك وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير الفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين العالمين تقني من سنكيز هي دوا اللهم ارحمني بالقران واجعله اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاته انا الليل واطراف النهار واجعل حجتي يا رب العالمين اللهم اصلح للدين الذي هو عصمه امري واصلح للدنيا التي فيها معاشي واصلح للاخره التي فيها معادي واجعل حياة زيادة لي في كل خير واجعل الموت راحة من كل شر بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين بإذن الله العالمين قبول إن شاء الله.